Kama tunavyojua jeshi la kujenga taifa yaani JKT limeweza kutoa wito kwa vijana wote kujiunga na mafunzo ya jeshi hilo la kujenga taifa kwa kujitolea kwa mwaka huu 2024. So mimi nimeweza kuletea sample ya barua ambayo unaiona hapo, ambayo barua hii itakusaidia wewe uweze kuandika maombi na hivyo kuweza kupata nafasi kama una vigezo. Nikumbuka kwamba barua hizi zote unazielekezea kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo unaandika barua unaelekeza kwa mkuu wa wilaya. Huo ni mfano wa barua ambayo nimekuwekea. Hapo ameanza. Nimeanza na Mary Joseph S. Lupi, 20 Kilimanjaro, tarehe 26 mwezi wa 9, 2024. Hiyo ni anwani ya kwako, inakaa upande wa kulia. Chini kidogo kushoto unaelekeza barua kwa mkuu wa wilaya. Mimi nimeandika wilaya ya Moshi, SLP dash dash Kilimanjaro. Lakini barua hii kumbuka kwamba haitaenda moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya. Ni lazima ipite kwa mtendaji, ni lazima ipite kwa mwenyekiti wa mtaa. Kwa hiyo mimi nimeweza kuandika hapo anwani ya mkuu wa wilaya, lakini chini yake nikaandika kupitia kwa ofisi ya mtendaji wa kata ya Majengo, SLP dash dash Kilimanjaro, lakini pia kupitia ofisi ya kijiji cha Majengo, SLP dash dash Kilimanjaro. Sasa ninaanza na main body kama unavyoiona hapo. Naanza yahusu maombi ya kujiunga na mafunzo ya jeshi la kujenga taifa kwenye bracket JKT. Husika na mada tajwa hapo juu. Mimi Mary Joseph, kijana wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa wilaya ya Moshi, ninayo furaha kubwa kutuma maombi yangu ya mafunzo ya kujitolea katika jeshi la ujenzi wa taifa yaani JKT. Unaingia paragrafu nyingine. Nina elimu ya kidato cha 4 ambayo nimehitimu mwaka 2021 katika shule ya sekondari ya Odonyo Sambu Arusha, lakini pia mimi ni kijana mchapakazi, mzalendo na mwenye mapenzi kwa taifa langu. Hivyo nipo tayari kulitumikia taifa langu na kufanya majukumu yote kwa ajili ya taifa langu. Hivyo ninaomba nafasi ya mafunzo hayo ili niweze kulitumikia taifa langu kwa uweledi. Barua hii nimeambatanisha na nakala za vyeti yangu inavyohitajika. Ni matumaini yangu ombi langu litajibiwa. Wako katika ujenzi wa taifa. Nikaika sahihi hapo chini, unaandika jina lako Mary Joseph. Sasa huo ni mfano ambao mimi nimeweza kutoa. Kwa hiyo kupitia mfano huu, basi wewe unaweza kaandika barua nzuri kabisa na kisha ukaweza kuapply. Kumbuka kwa barua hizi zote zinaelekezwa kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tafuta sanduku la posta la wilaya ambayo uliopo na kisha uweze kuelekezea barua yako huko. Lakini pia kumbuka iweze kupitia kwa mtendaji, iweze kupitia kwa mwenyekiti wa kijiji. Lakini pia nipende kukukumbusha, kabla huja apply, soma kwanza maelekezo ili ujue unatakiwa vigezo gani ili uweze kuapply hiyo kazi. Usiapply tu wala usiandike tu barua kabla hujaangalia vigezo. Video yangu ambayo nimeweza kuituma siku ya jana, nimeweza kuelezea ni vigezo gani ambavyo mtu anatakiwa awe navyo. Basi karibu sana kwenye channel yetu. Kama ni mara ya kwanza, usisahau kusubscribe, kuacha maoni yako, lakini pia kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Asante, mpaka wakati mwingine.